سيدنا محمد إمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم وقال تعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم إلى آخر الآية وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا صدق الله العظيم إخوة الإيمان والإسلام نمهم سانا na ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuwasoma walotufikishia dini kama hii walopokea Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam al-muallim al-a'zam sallallahu alayhi wasallam aliyeteremshiwa dini kama hii na sharia kama hii kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala biwasitati Jibril alayhi salam akiteremsha sharia na dini hii ya Kiislamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wahidan ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فردا بل كان معه أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين مؤيد من قبل الله سبحانه وتعالى بالملائكة المقربين ومؤيد في الأرض بأصحابه الكرام رضي الله عنهم Mtume sallallahu alayhi wa sallam naam alipoteremshiwa sharia na alipoteremshiwa dini aliteremshiwa yeye peke yake lakini hakusimama peke yake kumaanisha mbali na nguvu ya Mola subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ikimlinda Mtume sallallahu alayhi wa sallam والله يعصمك من الناس أنا أنبي وأنتم صلى الله عليه وسلم كم بمولى سبحانه وتعالى يوكل لندا نوات ونوك سنية ككذو أو ككبمية أو ككهوة وككتك حفظ يا مولى سبحانه وتعالى نحماية يا مولى سبحانه وتعالى نرعاية يا مولى سبحانه وتعالى
mbali na hayo, walillahi junudu samawati wal ard, malaika walikuwa wakimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa akiteremshiwa sharia na din na Qur'an. Mola subhanahu wa ta'ala akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampa risala lil alamin, akimwambia wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira, akimwambia wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume kama huyu naam, ambaye ni mursalun rahmatan lil alamin, Mola subhanahu wa ta'ala amemhifadhi. Malaika Jibril alayhi salam akimteremkia, Mwenyezi Mungu akimhifadhi Mtume kwa namna yote ambayo amemhifadhi. Maadhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watu wa kawaida, wanadamu wa kawaida, ambao walikuwa ndio wafuasi wake, ndio wenye kumnusuru katika mambo ya kibinadamu, mambo ya kikawaida. Lam yakun wahidan walam yakun fardan, alikuwa na watu waliompenda, walomzunguka, ambao ni wanafunzi bora ulimwenguni kwa mwalimu bora ulimwenguni, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka Mola subhanahu wa ta'ala anapotufahamisha risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akitwambia Muhammadur Rasulullah, anatwambia Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hajamsifu peke yake alipotangulia kutufahamisha risala kama hii na shakhsia kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawafuatisha na masahaba ambao aliwachagua Mola subhanahu wa ta'ala, akatwambia walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye. Hadhihi al-ma'iyya irtadaha Allah subhanahu wa ta'ala, ni upamoja ambao umeridhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa wametosha kuitwa ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutajwa peke yake kuonyesha sharaf ya muallim na sharaf ya mutaallimin, au sharaful muallim wa sharaful talaba wa talamin, ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasifiwa mwalimu kwa kupewa tazkia kwa kuambiwa Muhammadur Rasulullah, haijatosha akawa anatajiwa na wanafunzi wake, akiambiwa walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye. Ashiddau ala al-kufar, kwanza wao ni wakali sana kwa makafiri, wakali kwa makafiri wale ambao walikuwa wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kwanza walopewa ni sifa ya shajaa, ni sifa ya kuwa, ni sifa ya sidq, ambao wao walisifiwa kwa sifa ambayo ni ashiddau ala al-kuffar. Lau ingekuwa sio waumini wa kisawasawa, lau ingekuwa hawajampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau wangekuwa hawakuamini imani ya kikweli ndani ya nyoyo zao, hawangepewa sifa ya kwamba wao ni wakali kwa makafiri wanaotofautiana nao katika dini, ambao wanawapiga wao vita, na zaidi wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wako tayari wao kupiga makamama Uislamu na dini na imani, na wakawa ni wenye kujitolea kwa mali yao na nafsi zao kunusuru dini ya Mola subhanahu wa ta'ala na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashiddau ala al-kuffar, wakaambiwa ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ukali waliokuwa nao na vile walivyokuwa ni wakali kwa makafiri, na tukizungumza makafiri tunamaanisha wale ambao wanapiga vita Uislamu, wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapiga vita Qur'an, wanapiga vita da'wa ya Kiislamu. Hao ndio waliokusudiwa, ambao masahaba walikuwa ashiddau ala al-kufar,
lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana wao kwa wao, kwa sababu wamejumuika juu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walikuwa wamejumuika kwa sababu ya iman billahi alwahid alahad, walikuwa wamejumuika kumwamini mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Masahaba kama hawa ambao wamesifiwa ndani ya Qur'ani na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum, haijatosha, si kwamba ni wakali tu, si kwamba ni sifa ya huruma tu. Tarahum ruk'an sujjada, wewe unawaona kila mara wako katika ruk'an sujjada, wako katika ibada. At-taqarrub ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao ni watu ambao si wakali tu wa kuwapiga vita watu, wala sio huruma tu ya kijinga au huruma tu ya siokuwa na maana, bali walikuwa ni watu ambao wako katika mstari wa kwanza kunusuru Uislamu na kunusuru mtume sallallahu alaihi wasallam, wako katika kuhurumiana wao kwa wao. Wa fi nafsi alwaqti, walikuwa ni watu ambao wamesifiwa kwa sifa ya dawamu al-ibadati lillahi subhanahu wa ta'ala, ruk'an sujjadan, saa zote wao wako katika ibada, kunikurukuu na kusujudu ikimaanisha wako katika ibada ya swala. Fursanun bin nahar wa ubadun bin layl, hawa ni watu ambao walikuwa ni wapiganaji katika haki, na huko usiku wakiwa ni watu ambao ni wa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuwa ni wavamizi, hawakuwa ni wakora, hawakuwa ni warongo, hawakuwa ni watu wa kuudhi wengine wasiohusika, bali ni watu ambao walikuwa wanaishi kwa hali ya shajaa, kwa hali ya ushujaa, kwa hali ya Islam, kwa hali ya imani iliyokuwa kamil. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ruktarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, kwa sababu ya kutarajia fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutarajia radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utaona alama zao katika nyuso zao zinavyotoa nur kwa sababu ya sijda, kwa sababu ya swala, kwa sababu ya qiyamu layl, kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya taa, kwa sababu ya sadaqat, kwa sababu ya sidqi na ukweli na imani waliokuwa nayo. Tukaambiwa kwamba tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi Tawrah, huo ndio mfano wao katika Tawrah mpaka tukamaliziwa. Wa mathaluhum fi Injil, katika Injili unaposoma mifano yao, kwa sababu washatabiriwa na washaelezwa, yani watu washazungumziwa kabla hawajaja kwamba mtume atatumilizwa, atakuwa na sifa gani, masahaba wake watakuwa kina nani, watakuwa na alama gani, watakuwa na hali gani, watakuwa na sifa gani. Kabla ya kuteremshwa Qur'ani, watu washazungumzwa kwenye Taurati na Injili kwa ushahidi wa Qur'an. Hawa ndio waliotufikishia dini, hawa ndio walionusuru Qur'an, wakahifadhi Qur'an, wakanakil Qur'an, wakanakil kalam Rasulillah, wakanakil sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatufikishia Qur'an, wakahifadhi ndani ya vifua vyao. Wahisabu wale mahufadh katika masahaba walikuwa wangapi, walikuwa ni waandishi wa wahi walikuwa wangapi, walikuwa kina nani, walikuwa wakisafiri katika nchi mbalimbali na dini mbalimbali kwa sababu ya kuhakikisha na kukusanya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadithi tulizonazo ndani ya vitabu vya hadithi, si al-Imamu al-Bukhari, si sahihu al-Bukhari, si sahihu Muslim, si Tirmidhi, si Nasa'i, si Tabarani, si Abu Dawud, si Ibn Majah, si Imam Ahmad, Masanid, Nasihah, ahadithi tulizonazo zote hizo ni juhudi ya watu ambao walipokea kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam.
katika zama ambazo kwamba pengine ala za kuandikia ilikuwa si kama hivi tulivyo sasa hivi. Watu walikuwa wakisafiri kwa miguu, wakisafiri bila kuwa na vipando vya kisasa, wakisafiri masafa ya miezi kwa sababu ya kusikiwa kuna hadithi moja kwa fulani ambaye amepokea kutoka kwa fulani. Mtu anafunga safari kwenda kuhakikisha na kupokea hadithi kama hiyo, kwa safari za miezi kwa miguu, au kwa safari ya farasi au ngamia au punda, ndio walikuwa wakisafiri kwenda kunakil na kuhakikisha dini imewekwa sawa, ahadithi zimehifadhiwa, athari za mtume zimehifadhiwa. Hawa ndio watu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kuwaeleza, wasabiquna al-awwalun, wale ambao wametangulia wa mwanzo, wale walomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, yani walomwamini mtume wakiwa Makka kabla mtume hata kubura kwenda Madina. Nihisabie walomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa Makka, sayyiduna Abu Bakr alikuweko, sayyiduna Umar alikuweko, sayyiduna Uthman alikuweko, sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikuweko, sayyiduna Hamza na wengine ambao ni wengi walomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa bado wako mji wa Makka. Ikiwa hawa hawataingia katika as-sabiquna al-awwalun, nifahamishe ni kina nani as-sabiquna al-awwalun ambao Mola amewataja kwa sifa maalum, akiwaambia was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, kutokamana na wale waliogura Makka kwenda Madina, wal-ansar, na wale ambao ni maansar waliowapokea muhajirina wakiwa Madina. Haikutosha kwamba sabiquna ni walioko Makka peke yao, bali imewapita pia mpaka waliokuwa Madina waliosilimu wengine kabla ya hata mtume kugura kwenda kwao, kina Mus'ab bin Umair na wale wafuasi wake aliowaleta yeye kusilimu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wa kwanza. Qur'ani yatuambia namna gani? Wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, kutokamana na muhajirin waliogura kwa sababu ya dini, waliogura kwa sababu ya nusratul islam, waliogura kwa sababu ya kumhami mtume sallallahu alaihi wasallam, waliogura kwa sababu ya kuhami Uislamu, wakawacha mali yao, watoto wao, biashara zao, majumba yao, starehe zao, mji wao, wakawa ni wenye kugura kwa sababu ya imani, kwa sababu ya dini, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani kwao zaidi ya imani yao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wako tayari mabwana hao ambao nimewataja. Hawa walikuwa si watu duni, kina Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Sayyidina Hamza na wengineo ambao waligura. Hawakuwa ni waoga, hawakuwa ni watu duni, hawakuwa ni watumwa, bali wao ndio wenye mji, wao ndio wenye Makka, wazazi wao ndio wenye Makka, wao ni saadatu Quraysh, lakini wako tayari kuacha ubwana wao wa kiukabila, watoke Makka mji wao, wamfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, watii amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kwenda Madina. Mola anatuambia wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar, haikutosha, walladhina tabauhum biihsan, na wale wafuata hao katika ihsan, katika iman, katika taa, katika kuamini, kuanzia wale waliofuata baada ya mtume kwenda Madina, baada ya mtume kuondoka ulimwenguni, baada ya hapo mpaka siku hii ya leo tumebahatika kuingia katika watu waliosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiambiwa walladhina tabauhum biihsan, wale ambao waliwafuata wao, tabauhum, waliwafuata wao, sio walimfuata mtume peke yake, bali Mola ameileta kwa sigha ya jamaa kwamba mtume na waliokuwa na yeye na waliokuja baada yao wakawafuata wao, kumaanisha hao walikuwa katika hidayah,
walikuwa katika uongofu, walikuwa katika iman, walikuwa katika Islam. Walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Mola anasema kwamba Mola amekuwa radhi nao, na wao wakawa radhi na Mola subhanahu wa ta'ala kwa yale mazuri aliyowaahidi Mola subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Mola akawa tayarishia na kuandalia pepo ambayo yapita chini yake mito. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Khalidina fiha abada, watakuwa ni wenye kudumu hapo ndani milele. Anayezungumza ni Mola subhanahu wa ta'ala. Dhalika alfawzu alazim, Mola anamalizia akitwambia huko ndo kufaulu kukubwa. Hakuna zaidi ya kufaulu zaidi ya kwamba watu wamepata yote hayo, Mola kuwa radhi nao na wao kuwa na radhi na Mola subhanahu wa ta'ala, akawatayarishia makao mazuri peponi, tena makao ya milele, hakuna kutoka ndani ya pepo. Mola subhanahu wa ta'ala anahitimisha aya akitwambia dhalika alfawzul adhim, huko ndio kufaulu kulikokuwa kukubwa zaidi. Hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikutosha, Mola akatwambia laqad radiyallahu anil mu'minin, Mwenyezi Mungu amekuwa na radhi nao wale waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, walipokupa bai'a, walipokupa support yao, walipokuunga mkono, walipokuchagua kwamba wao wako tayari kusimama na wao wewe kwa mali yao, kwa nafsi zao, kwa watoto wao, kwa kila kitu chao, Mola amekuwa na radhi nao kwa sababu wamekupa support yao ya kusimama na wewe kwa hali na mali. Akawateremshia sakina ndani ya nyoyo zao na akawapa bishara ya fathu Makka ambayo itakuja kupatikana, kwamba watakuwa na ushindi mkubwa. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposoma aya za Qur'ani nyingi ndani ya Qur'an, lilfuqara'il muhajirin alladhina ukhrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu, mpaka mwisho wa aya unaposoma habari ya masahaba walivyoelezwa hali yao na tabia zao. Kwa nini tuzungumze masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya hizi aya za Qur'an, kuna mtu atakuja kutuambia chochote kuhusu masahaba? Kuna mtu atakuja kutuambia kwamba masahaba walikuwa wameritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu anakuja kutuambia leo akhir dunia, anakuja kutuambia kwamba masahaba waliritadi baada ya kifo cha Mtume, isipokuwa watu 14 ndio walibakia kwa Waislamu? Maelfu ya masahaba, alaf muallafa, hawa waliosifiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, hawa waliopewa radhi na Mola subhanahu wa ta'ala, hawa waliobashiriwa kuingia peponi na Mola subhanahu wa ta'ala, atakuja jahil gani, atakuja jahil gani kutuambia kwamba masahaba waliritadi baada ya Mtume kufa, waliobaki walikuwa ni wachache sana wasiozidi 14 au aqal au akthar? Tayeb, madha turid min hadha al-kalam, unataka kutufundisha nini kutuambia maneno haya? Wataka kutuletea dini gani kwa kutuambia maneno haya? Wataka kutufundisha nini kutuambia maneno haya? Au umekuja kujitambulisha kwamba wewe ni kafir? Au umekuja kujitambulisha kwamba wewe ni munafik? Au umekuja kujitambulisha kwamba wewe ni zindik? Au umekuja kujitambulisha kwamba wewe ni aduu wa Islam? Umekuja kutujulisha hayo? Ikiwa umekuja kutujulisha hayo, tutakwambia sawa, tumekujua kwamba wewe ni munafik,
kwamba wewe umejiingiza kwenye ukafiri mwenyewe, kwamba wewe ni zindiq, yani unafiki wa hali ya juu na ufasiki wa hali ya juu, kwamba wewe ni jahil, kwamba wewe ni adui wa Uislamu na ni adui wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuja kutambia masahaba waliritadi wakati Mola subhanahu wa ta'ala anawapa sifa zote hizo ambazo kwamba tumezitaja, ila ikiwa wewe una jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayekugusia wanafunzi wako watiifu na wazuri huwa hajakubakisha wewe mwalimu, na vita vyake sio hawa wanafunzi, bali vita vyake ni wewe mwenyewe mwalimu. Ikiwa mtu atakuja kutuambia kwa majongo ya kutengeneza, kwa machafu ya kutengeneza, kwa maneno ya uzushi, kwa maneno ya urongo, kwa maneno ya batil, aje atuambie kwamba Sayyidina Abu Bakar alikuwa kadhaa, Sayyidina Umar alikuwa kadhaa, Sayyidina Uthman alikuwa kadhaa, na huyo anayetuambia hasemi Sayyidina Umar, atasema Umar kavu, Umar alikuwa kadhaa, Abu Bakar alikuwa kadhaa, Uthman alikuwa kadhaa, Aisha alikuwa kadhaa, Hafsa alikuwa kadhaa. Tayeb, madha abqaita li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam? Umembakishia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa nyumba ya Mtume haikusalimika kwa wewe, ikiwa wanafunzi wa Mtume hawajasalimika kwa wewe, ikiwa masahaba wa Mtume hawajasalimika kwa wewe, ikiwa nyumba ya khairul khalq ambayo Qur'ani na Mola akitwambia nama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo Mola subhanahu wa ta'ala amesafisha na jahiliya, akasafisha na shirk, akasafisha na nifaq, akasafisha na uchafu, akaja akatuthibitishia kum tathira, na kuwatahirisha, kuwatahirisha. Yani watu waliotahirishwa, nyumba iliyotahirishwa, nyumba iliyosafishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, unakuja kutuambia wewe jahil, unakuja kutuambia wewe zindik, unakuja kutuambia wewe munafik kwamba Aisha alikuwa zania. Waliyadu billah, ummul mu'minin, an-nabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, watu wanawake ambao Mola amewapa chapa ya kwamba wao ni mamama wa waumini. Leo unakuja kupingana na Mola subhanahu wa ta'ala aliyesafishwa na kutahirishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, unakuja kutambia alikuwa zania, alikuwa mchafu, alikuwa murtakibal fahisha, kwa sababu una chuki na babake radhiyallahu anhu. Unakuja kutambia Hafsa alikuwa mchafu, kwa sababu ulikuwa na chuki na babake Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kwa imani walislamu, nitaonyeshwa saa na nitaonyeshwa saa na nitaonyeshwa saa kuwa imeisha, lakini maneno haya hayatokatizwa, samahani. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika jahala, katika ni munafiqun, anasimama juu ya mimbar akionyesha kwamba sisi tutawaonyesha ndani ya vitabu vyenu kwamba Sayyidina Umar au huyo Umar wenu alikuwa ni mchafu kiasi gani. Anafungua kitabu akituambia someni At-Tabaqatul Kubra lil Imam Ibn Sa'd. Tabaqatul Kubra lil Imam Ibn Sa'd, aina anta wa Tabaqatul Kubra, ulisoma lini Tabaqatul Kubra? Kitabu cha Tabaqatul Kubra ni kitabu cha Muhammad bin Sa'ad bin Bani al-Baghdadi. Huyu bwana alikuwa ni mwanachuoni, muarrikh na muhaddith na faqih. Alitunga kitabu akakiita At-Tabaqat. Maana ya Tabaqat ni kitabu kinachoeleza tabaka ya masahaba
wale almuhajirina wal ansar as-sabiquna al-awwalun walikuja baada yao wakaja baada yao, alieleza tabaka ya masahaba. Kwanza alizungumza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kismu ya kwanza, kigawanyo cha kwanza, aligawanya mara mbili. Kigawanyo cha kwanza amezungumzia sira ya Mtume kuanzia kabla ya kuzaliwa mpaka kuzaliwa mpaka kuondoka ulimwenguni. Akaenda kwenye kigawanyo cha pili, akaeleza masahaba na tabaka zao. Akaenda mpaka kwa tabiina, akawaeleza wale at-tabiin zile al-qurunul fudla. Kitabu ulichotwambia tizameni nyinyi ahli sunna si kitabu cha hadithi kwanza, ni kitabu cha sira na ni kitabu cha kueleza historia ya masahaba na tabiina, wala si kitabu cha kutegemewa kihadithi au kifikihi. Tufahamu vizuri tunaposoma, usirukie rukie kitabu cha wenyewe kiwa ukijui. Ni kitabu si katika asiha, si sahihi Bukhari wala si sahihi Muslim wala si vitabu vya hadithi vinavyotegemewa vilivyowekwa ahadithi za Mtume. Naam, ndani yake kuna ahadithi, lakini hadithi hizo zimeelezwa pale anapowaeleza maswahaba na baadhi ya mapokezi yao, na pale anapowaeleza tabiina na baadhi ya mapokezi yao. Haikutungwa kitabu cha At-Tabaqatul Kubra kuwa ni kitabu cha hadithi cha kutegemewa katika sharia, ni kitabu cha historia. Na kawaida wasomi wanafahamu historia ina uzito gani katika kuthibitisha jambo ukilinganisha na hadithi au Qur'ani. Kwa nini nitaje kisa hiki ndio namalizia? Alitaja kitabu hicho kisha akasema kwamba amenukuu maneno yaliyosemwa na Muhammad bin Sirin, ambaye huyu alikuwa ni katika wale wabora wa tabiina, maarufu yule ambaye ni mufasiri wa ndoto, alikuwa ni faqih, alikuwa ni zahid, alikuwa ni taqi, alikuwa ni muhaddith, alikuwa ni muarrikh. Naam, ni mtu wa kisawasawa. Anapokea maneno kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar anasemaje? Yaani huyo huyo ambaye ni mshia ataka kututhibitishia kwamba sisi masuni pia tunatambua Umar alikuwa mchafu kulingana na madai yake. Akisema kwamba Umar anasema, mimi Uislamu haukunibakishia ma baqiya shay'un fiyya min amri al-jahiliya illa annani la ubali. Anasema Uislamu haujanibakishia katika mambo ya jahiliya ila lile ambalo kwamba mimi sijali kumuoa ni mtakae au kuozeshwa ni mtakae au kuolewa, yani kumuozesha mtoto wangu ni mtakae au mimi kuoa ni mtakae na wengine kuoa kwangu watakavyokuwa. Yani anasema maneno haya wanayasema na yako ndani ya Tabaqatul Kubra, kwamba Umar anasema alivyokuwa mchafu, wao wanasema Umar alivyokuwa mchafu anasema Uislamu haukunibakishia katika mambo ya jahiliya isipokuwa nilale na nimtakae. Yani kwamba Uislamu umenibakishia nafasi ya kufanya zinaa na machafu ninavyotaka. Katika kutofahamu kwao na chuki zao juu ya masahaba, neno hili liko ndani ya Tabaqatul Kubra. Naam, na neno hili kweli alopokea ni Muhammad bin Sirin kutoka kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Lakini tutakwambia arafta shay'an wa ghabat anka ashiya, umejua moja lakini alfu moja imekupita katika hilo hilo ulilosema. Kwanza unaposoma tarikhi ya Muhammad bin Sirin, huyu tabi'in katika tabi'in, alizaliwa mwisho mwisho wa khilafa Sayyidina Umar. Alizaliwa, uwezekano wa yeye kumsikia Sayyidina Umar? Wewe umezaliwa mwisho mwisho wa khilafa ya Sayyidina Umar, ulifika miaka kumi lini ukamwahi Sayyidina Umar na kumsikia?
Kwa sababu riwaya hii nasema Muhammad bin Sirin ndo alimsikia Saidina Umar. Tutakwambia hii riwaya iko, lakini sisi ahlu sunna kawaida yetu katika vitabu vyetu, riwaya hata kama ni dhaifu huwekwa ndani ya kitabu na ukafahamishwa kwamba hii ni dhaif, ni munqati, ni munkar, ni kadhaa, kwa sababu ya uaminifu wa kielimu. Tutakwambia hii kweli iko ndani ya tabakatul kubra, lakini imewekwa kwa sababu ya kukufundisha wewe mjinga, ili ufahamu kwamba sisi ahlu sunna tunaweka hata dhaifu ndani ya vitabu, kwa sababu ya kuwafahamisha watu kwamba hizi ni dhaifu. Ikiwa mtu amezaliwa mwisho wa khilafa ya Saidina Umar, na Saidina Umar hakujiuzulu wala hakuuzuliwa, aliuliwa, ina maana aliwahi kumsikia lini? Kwa maana hii hadithi hii inaitwa, au riwaya hii inaitwa munqati, imekatika, hakuna, ni katika dhaifu. Ukijadili tu ukasema kwamba si dhaifu, ni sahihi, mbona mmeweka, tutakukubalia sawa na iwe dhaifu. Lakini Saidina Umar anachokizungumzia ni kingine, na wewe unachokizungumzia, unachokifahamu ni kingine. Saidina Umar anamaanisha Uislamu umenibakishia katika mambo ya jahilia ambayo ilikuwa haitakiwi, lakini kwa Uislamu umekuja kuondoshwa ya jahilia, nikawekewa ndani ya Uislamu. Zamani jahilia, mtu anamuoa mtu ambaye nasaba yake iko imelingana na yeye. Mwingine yoyote hata kama amefuata dini yako haruhusiwi kuoa kwako. Saidina Umar anamaanisha akisema kwamba mimi kama Umar sasa Uislamu umenibakishia kwamba nina ruhusa ya kumuoa yoyote maadamu ni Muislamu. Uislamu haujaniambia lazima awe Mkureshi kama mimi. Ina maana kwamba mimi Umar nafasi yangu ya kumuoa kabila yoyote, mwanamke kutoka kwenye kabila yoyote, Uislamu umenibakishia nafasi hiyo. Vile vile kabila yoyote yaweza kuja kuoa kwangu, kwa sababu ndio kitu ambacho Uislamu umenibakishia katika mambo ya jahiliya yaliondoshwa. Sasa huyu alikuwa analingania kwenye zinaa kwa mafumu yako, ama alikuwa analingania kwenye uadilifu wa Uislamu? Lakini siku zote mtu ukiwa na chuki naye, hata mazuri yake anayoyasema utayazungua uyafanye ni mabaya. Kwa hiyo tafadhalini sana, kama hamuelewi vitabu vyetu vya Ahlus Sunna vinasema nini, msijisomee wenyewe, njoni kwetu tuwasomeshe. Na ikiwa kwenu hakuna kanuni za kuchunga riwayat, sisi Ahlus Sunna vitabu vyetu vimedhibitiwa kwa riwayat, kwa asanid, kwa ta'rif birrijal, kwa ilmu al-jarh wa ta'dil. Tunajua tunazungumza nini na vitabu vyetu vinazungumza nini, na tunafahamu hadithi sahihi ni ipi, twajua hadithi dhaifu ni ipi. Na mwisho tunawaambia, naam, sasa shekhe unazungumza kuhusu kuleta mgawanyiko. Hatuzungumzi mgawanyiko sisi, twazungumzia usawa wa Uislamu. Unapotaka usawa na sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa, rudi katika vitabu vyetu uwe sawa na sisi. Lakini huwezi kuwa sawa na sisi tuwe na umoja wa kiunafik. Umoja wa unafik haui. Nitakana wewe kwa kisingizio cha umoja, kisha wewe Saidina Umar kwako ni kafir, Saidina Umar kwako ni zani, Saidina Abu Bakar kwako ni dhalim, Sayyida Aisha kwako ni fahisha zania, Sayyida Hafsa kwako ni zania, kisha mimi nikufinike nikuite ni mwenzangu, Muislamu mwenzangu, tuko na umoja. Umoja upi unaozungumzia? Tunakwambia hakuna umoja wa mayai na mawe ndani ya chombo kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.
وقرابات